Karibu mpenzi mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya upepo mkali katika maeneo ya ukanda wote wa pwani, na mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 kwa ukanda wote wa pwani. Watumiaji wa bahari pamoja na wakazi wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa siku ya leo, matarajio yetu, maeneo mengi ya nchi yatajua kuwa na hali ya kiasi na ukavu, na viwango vya chini vya joto kwa siku ya leo vinatarajiwa kuwa joto 10 katika maeneo ya Njombe, joto 13 katika maeneo ya Mbeya. Na kwa hapo kesho, mpenzi mtazamaji, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na mkoa wa Mara unatarajiwa hali ya kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba unatarajiwa hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nchi ya usalia yanatarajiwa kuwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Tupate utabiri wa siku nne zijazo katika baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada. Tunakutakia siku njema.